hata watu wafanye nini, yeye atakulinda. Nyinyi watoto mjuu, sasa mme daraja yenu imepanda, si kama ile ya kawaida. Nyinyi sasa ni wajukuu wa nani? Wa Mary kohani. Kohani me? Mary. Si mnaona daraja yenu na majirani imekuwa tofauti? Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hata mkiwa na majirani unakumbuka, hata kama tunafanya hivi, mimi hawa ametukana mtu, mimi ni mjukuu wa kohani me? Mimi ni mtoto wa kohani me? Amen. Sawa. Kijiji hiki kimebadilika. Kijiji hiki sasa cha Yesaba ni kijiji cha kohani Mary. So kama wewe ni mtoto hapa, useme mimi natoka kwa kijiji cha Yesaba na mimi ni kohani. Lakini kihesabio viba mbaya. Nataka wakihesabu Mary wanipate kwa grupu ya me? Amen. Kwa nani natoka kwa kijiji cha Mary? Kwa hivyo kila mmoja hapa, hata Bunyore yote. Jana nilihubiri injili nzuri sana. Na watu ambao wanadharau Israeli hawataona ufalme. Nyinyi mmebandika jina la mnano Mungu. Mungu alisema amechagua Israeli. Na tupende tusipende watu ambao tuko hapa dunia. Sio kwamba Israeli ni wazuri kushinda sisi, lakini Mungu aliwachagua. Hatuna cha kufanya. So, usipotambua Mungu wa Israeli, hata kama wewe ni wako ni bure. Bwana asifiwe. Na utachukua nafasi wa Israeli, basi hileo kuna nafasi yao. Sitachukua nafasi ya wale ambao wametambua Mungu wa Israeli. Tuko nafasi yetu. Kwa hiyo wale ambao nyinyi si wa familia hii, mkitambua imani ya huyu kuhani Mary na Mungu wake, hata nyinyi watoto hapo mkataa, mtahesabia kama watu ambao walitoka Yesaba, ambao walihesaba. Waliochukua imani ya me? Ya me. My friends, watu wanachukua. Mkizumba hapa tuzikuliwa. Ruth na yule rafiki yake, wakati mabwana zao walikufa, wakapewa the same condition. Nyinyi mrudi nyumbani. Ruth akasema na yule mchana, haturudi. Naomi, si tunakufuata. Naomi alipoamua hata kutoka, akasema nataka mrudi, mimi sina watoto saa hii, na hata nikipata mwanaume tukizaa naye itakuwa too late. Wewe msichana mwingine alikuwa anaitwa nani? Eh? Orpa. Orpa. Orpa akasema hii maneno nimesikia Naomi akisema nitaweza. Akasema mama, akambusu. Narudi akasema mimi vile nilikwambia, Mungu wako nakuwa Mungu wangu. Watu wako nakuwa watu wangu. Mahali utaenda nitaenda. Mahali utazikwa nitazikwa. Bwana, you need commitment. Sasa mnaache tu, oh, nyanya yenu na baba yenu ni Waisraeli hapa. Nyinyi mnaona suti ndio nzuri. Hata zinavaa suti, hata niko na long. Sio kama ndio. Mimi professor. Bwana asifiwe. Mtoke huko. Mungu wa Israeli ndio Mungu ambaye atatambua watu. So ukiwa hata wewe ni Catholic, wewe ni Church of God, ukiwa wewe ni mpende, usipotambua Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, nakwambia utakosa ufalme. Kwa hicho neno kubwa. Ninyi ambao mmevaa, je, unajua Mungu anachunguza hii? Ninyi ambao mmejiita Israeli, Mungu amewakubali ndio, lakini mtembee kama watu wa Mungu. Amen. Amen. Nimesema mambo mengi. Nimeingilia mtu. Ah. Ukiwa unatoka Bunyore, utembee kama watoto wa makuhani wa Bunyore. Na hapo Mungu atawabariki. Injili ile mlisikia pale nikasema Mungu ndiye anainua, Mungu ndiye anashukisha. Na Mungu ana sababu. Akishukisha mtu sio kwamba mtu yule amekosa. Ni wakati wake tu Mungu kutafanya naye kazi akiwa chini. Siku na kati ngine afanye akiwa juu. Yes. Zingine unafanya ukiwa chini. Sasa wewe ukiwa fundi, siku na kati naanza msingi. Na kuna wakati naweka mabati. Sasa unakosa kuwa fundi kwa sababu uko juu au chini. My God. Kwa hivyo bado hajakuwa demote, kuna kazi inamngoja hapa chini. Nilikuwa nazungumzia kuhusu mbandu na asikoe watu wawili. Bwana asifiwe. Amen. Usiye kusema, "Hey, nimeona eh
Wacha nimalizie hapo. Sasa nyinyi watoto nyinyi watoto mjuu, nimewaachia chai.